Hii ni Gatundu? Ati hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ay. Hebu fanya hivi nijionee kabisa. Asante sana. Sisi hatuna ubaya na ndugu yetu Uhuru. Si hata mwaka wa 2002 mimi nilimsaidia. Lakini hatukufaulu wakati ule, si ndio? Alafu 2013 Ruto akamsaidia, si ndio? Wakafaulu, sivyo? Sasa sisi tumeshangaa tu kitu kimoja. Kwa sababu kuna kitandawili kimoja sisi hatuelewi. Yaani ule mzigo Ruto alibeba, mimi nilibeba. Hii ya huyu mtu anaitwa kitandawili, huyu mtu wa Azimio. Hiyo mzigo haibebeki nakwambia. Haibebeki. Kwa hivyo kile kitandawili mimi sielewi ni kwamba mzigo ambao umetusumbua kwa hii miaka yote ni kwa nini Uhuru anataka kubeba hiyo mzigo. Hapo tu ndio sisi tunashindwa. Ama nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa? Sisi hatuelewi kwa sababu hata kule ingo watu wamesema Azimio hapana. Hawataki project. Wamekataa. Wanataka yule kiongozi ambaye anashika steering sawa sawa na kuendesha mambo ya Kenya. Kwa hivyo huyo mzee, yule mnamjua huyo. Hata juzi nimeona kwa mtandao alikuwa ameenda London. Hata analala kwa mkutano huko London. Sijui kama mliona hiyo? Eh? Sasa sisi tunasema sisi ni Kenya kwanza. Tumeungana na Chief Hustler. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na ushindi kwa round 1. Semeni round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Ili yule jamaa aende kupumzika nyumbani. Mnakubaliana na hiyo? Hebu nione kama tuko hivyo. Sasa tingiza mkono. Sema earthquake. Earthquake. Ili watu wajue kwamba earthquake imeingia Gatundu. Asanteni sana.